na watu ambao wanahusika, na mimi pia nyinyi kama muungano, yes. Ama wewe pia ni wale ambao mnahusika, yes. Je, mmeanzisha mazungumzo haya na asasi husika? Wacha niseme tulianza haya mazungumzo miaka tatu iliyoisha, na tulizungumza sana kuhusu magari kupelekwa inspection, na tukaelewa ni corruption ilikuwa ishaingilia zaidi, manake kuna watu ambao wanakosa kufanya majukumu yao, wanaangalia pesa sana. Na wakati tulijaribu sana kama Road Safety Association, tuliona kabisa kweli watu hawaamini vile tunavyosema, na tukafanya exposé na BBC wakaja hapa Kenya, na tukafanya exposé, na tukaona kweli hapa Kenya magari hayaendi inspection. Gari lilipelekwa pale na kwa 6,000 lile gari lilipita, lakini lile gari hata kuendeshwa barabarani halingeenda barabarani, ilibidi tulibebe kulipeleka pale inspection. Na kwa sababu ya 6,000 lile gari likapitishwa, lakini lile gari likipita kwa sababu ya 6,000 linaweza sababisha maafa mengi. Watu wa Kenya wengi wanaweza aga dunia kwa sababu ya lile gari, manake halijaangaliwa vizuri. Tukapeleka haya malalamishi NTSA, na walituahidi kwamba wanachukua hatua. Tangu wakati ule hawajachukua hatua. Kwa hivyo sisi kama Road Safety tumeamua sasa ni kupeleka wanaohusika kotini, na tumepeleka watu kotini. Tunataka koti tuambie kweli huyu mtu aliajiriwa hapa, alikuta watu maafa iko hapa, mbona hayarudi chini? Ama kama NTSA haiwezi kufanya kazi, manake sisi kama Road Safety tulikuwa mmoja wapo wale watu walipigana sana ndio tupate hiyo authority ya NTSA. Naam. Manake michuki alipotoka tulijiuliza mbona mtu moja amefanya kuwe na mabadiliko, na tukiwa na authority ambaye iko chini ya serikali, si basi inaonekana tutarudisha haya maafa chini kabisa? Lakini cha ajabu ni kwamba miaka mitatu NTSA hakuna kazi wanafanya, na hiyo ni ukweli, na tumeenda kotini, tunataka wanaosimamia waondolewe pale. Na imekuwa ni changamoto, manake hata baada ya kwenda kotini, hata koti kutupatia court order, imekuwa bado ni changamoto. Manake wanarudi kule chini tena, wanahonga tena mawakili wetu, wanaweka consent kama sisi hatujui. Sasa tunajiuliza ni interest gani iko pale. Kuna interest nyingi, na watu wanafikiria mambo ya pesa, lakini hawaangalii barabara iko vipi. Mekumbuka juzi tumepewa honorable mheshimiwa Murkomen, ambaye anaonekana anaweza fanya kazi. In fact, for the first kitu 3 or 6 years hatujawahi ona CS akienda barabarani kuzungumzia mambo ya ajali, lakini tumeona Murkomen ameenda. Lakini tunamwambia Murkomen anadanganywa sana. Juzi umeona zile sheria nasema zikuje ati gari iwekwe kamera pale mbele, na hizi gari kuna vitu vingi, sheria ziko lakini ni kufuatwa hazifuatwi. Leo hivi hata ntambia Murkomen hiyo vitu wanaleta haiwezekani kwa nchi yetu.